Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu leo nikufahamishe kwa uchache kiasi kuhusiana na mambo saba ambayo yanaua maisha yako ya maombi. Tunafahamu maisha ya maombi ni mawasiliano kati yako wewe pamoja na ulimwengu wa roho, na maanisha Mungu. Yani unazungumza vipi na Mungu? Unafanya mawasiliano vipi na Mungu? Ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikidestroy, vikija na kuharibu maisha yetu ya maombi. Na watu wengi sana wamejikuta wanapitia katika hiyo hali. Huenda zamani ulikuwa unaomba vizuri, ulikuwa ni mtu wa maombi, unapanga ratiba zako vizuri kabisa. Mambo yako ya maombi yalikuwa yanaenda vizuri kabisa. When it comes kwenye kuflow kwenye maombi, unaona kabisa uwepo wa Mungu, unaona kabisa msaada wa Mungu unavyokusaidia unapoingia kwenye maombi. Lakini kuna watu hiyo kiu imekata kabisa. Yani hawajisikii tena. Hata wakijaribu kuomba, wanajiona kabisa kuna ukame, kuna ukavu ndani yao. Hakuna Roho Mtakatifu, hakuna nguvu ya maombi tena, imepotea kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaua maisha ya maombi kwa mtu. Imempendeza Mungu leo nikufahamishe mambo saba tu, mambo saba tu. Na jambo la kwanza ni kula kupita kiasi. Kabisa kabisa. Kula kupita kiasi. Unajua kula zaidi ya lazima usiku. Na hata muda mwingine kunadhoofisha mwili wako katika mazingira ya kuomba. Kula kupita kiasi, too much eating, inaharibu mazingira yako ya maombi kabisa kabisa. Lakini jambo la pili ni usingizi. Unajua ni lazima ufundishe mwili wako kulala kidogo, lakini pia uzingatie mambo ya kukesha. Usingizi unamaliza nguvu zako za kuomba. Ukweli ni kwamba usingizi mwingine huwa ni mashambulizi kabisa kutoka kwa adui. Kuna mtu anaweza kanielewa ninachozungumza. Mara nyingi sana usingizi sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kabisa. Lakini kitu cha tatu ni uchafu wa roho pamoja na nafsi. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikichangia uharibifu wa maisha yetu ya maombi. Mtu kutazama picha chafu za ngono, mazungumzo ama story ambazo mnapiga wakati mwingine kuhusiana na mambo ya ngono, na hata mawazo machafu, ni mauaji ya stamina katika maombi. Mtu wako wa ndani atashindwa kila wakati kama utamlisha mtu wako wa roho na vitu vichafu na vya kuchukiza. Sijui kama unaelewa vizuri. Jambo la nne ni mazingira mabaya. Unajua mazingira yamekuwa kichangia pia uharibifu wa maisha yetu ya kiroho. Kuna makundi ambayo tunakuwa nayo yamekuwa yakileta udhaifu kabisa. Udhaifu wa maombi. Kuna watu unajikuta unaingia nao lakini ni wasengenyaji. Kuna watu unajikuta upo nao lakini wana uharibifu fulani. Yani wana tabia fulani ambazo kwa kiasi kikubwa sana zimekuwa zikila ile hali yako ya maombi, na unajikuta unakuwa mkavu kabisa. Kitu kama kusengenya ama kusengenyana kunaweza kukukatisha tamaa na kuua maisha yako ya maombi. Jambo la tano ni kulisha vibaya mtu wako wa ndani. Kuna mtu wa ndani. Sasa ikiwa mtu wako wa roho hajashiba vizuri, hauwezi kuwa bingwa wa maombi. Nisikilize vizuri. Hautasikiliza vizuri mahubiri, kwa sababu ni vigumu sana hata kusoma neno la Mungu au makala za kiroho kama utakuwa haujakaa vizuri na kumsaidia mtu wako wa ndani aweze kukua na kuongezeka. Lakini kuna jambo la wasiwasi, uoga, na wakati mwingine naweza nikasema hofu. Unajua hakuna mwenye masumbufu katika moyo anakuwa shujaa wa maombi. Hayupo huyo mtu. Anakuwa na shida kwenye moyo wake. Yeye ni mtu wa hofu, wa mashaka muda wote. Hauwezi kuwa shujaa wa maombi. Unapaswa kuua wasiwasi wako ama hofu iliyoko ndani yako ili uweze kupata stamina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la saba na la mwisho kwa siku ya leo ni kukengeushwa kupitia kutazama TV, uraibu ama naweza nikasema addiction kwenye mitandao ya kijamii, addiction kwa mke, kwa mume na hata marafiki. Wakati mwingine unakuwa uko addicted na kitu fulani, na iko kitu ndio kinakuwa kinakula muda wako mwingi sana, kina muda wako mwingi sana. Kuna mtu yuko busy sana na marafiki kuliko hata busy na Biblia, kuliko hata busy na kanisa, kuliko hata busy na kumtafuta Mungu, lakini yuko busy na biashara, yuko busy na kazi. Kuna kitu kimekuwa addicted kabisa kwake. Hilo pia ni tatizo. Hakikisha unafanyia kazi maisha yako ya maombi na utaanza kuona kabisa kabisa mabadiliko. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri.